Itwa Bebo. Kwa hivyo wachunge sana, tutakuwa tuko na tutaendelea kuwa. Kwanza niseme mimi kama dama wa kule Kiambaa nimekuja hapa nisimame na seneta wangu. Huyu seneta sisi ni age mates. We are all below 40 years. Na tumeona kweli hii government yenye imesema atita support youth ni kuangamiza. Msisahau kama vile mheshimiwa amesema alipigiwa na mama yake mtu wake mpitia wakati wa maandamano ya TLC. Hivyo ndio walikuwa wanataka kufanya kwa wazazi. Kama si mama moja walivuru akamchukua akamficha chini ya mattress, walai huyu mtu angekuwa uhai. Angekuwa hai. As we are here to say this. Starting with Mwadhi and Karongo Arangwa case, we are coming for everyone that has lost somebody. Kama kuna mtoto wako alipotea wakati wa Gen Z maandamano, it is your turn to talk. Najua mmeuziwa uoga, lakini saa hii tumesema either. Tuwaigo tokete haa mwenye wa umbothi. Nigetha turugume na seneta Karongo Arangwa. Niwe seneta wako wa Kiambu. Na tuwaigo uo todo. Seneta nalie tuwe below 40 years. Nekugare uneha Gen Z. Niyo mara hata akatago. Na hede ya maandamano ma Gen Z. Aduwalia ma mori le mire yao. Na neturame ya lukutie na kuwa ya. Pepo ni alai gire ira. Idwe tuwe mapepo na niwe pepo. No neturame kumu ikata. Bini wale tuwe ya Jesu. Mume le atumio oze. Na atumio oze a Kenya. Atumio oze a ginya nyere eno tori. Mwe tekele tosoke maru. Tuhoele shi nisho shia kuile magere mba iga na lemwe. Na tuhoele alema tigareta muoyo. Hanyina karoko na asimua ya mewoko. Alema reda koni ino. Nigetha ate tutikarie. Wewe waga kwaria. Muno muno atumia. Please etekerai tuhoere bururi uyu witu. Na mwetekera tumire. Tondo mundu uri arenda gutumina. No no tondo kuri ngai iguru niwe guthira mbere. Wewe ndio pepo, si pepo. Na dole mu masokelio kaza ni ndo wagutara muoyo wa Karongo Arangwa. Kumuchia mkua Karongo Arangwa gwatha gutanire akianja gutengerio na mafanga na kithaido yenge ciothe ciakirikum. Karongo athire muciumwe na agikora mutumia warugaga njahi na mutumia ucio ni amuhithire na thiini nyumba yake yana thiini akimuhitha